inatokea hapo naenda kuweka kwenye nani? So naenda kwenye internet. Salenia wa Kongo. Hata hapo tumwona si mtume kwanza erite erite yani ina tatizo lake wewe mmekumika kwa kama ni wewe alikuwa anashapata damu zungu moja siwezi kukosa nafanya mazungu kila kazi kila siku hapo unashinda hata ukamata kwa macho ile ni fara kabisa ah ima ile na yamba vizuri sana angalia kichwa hiki cha mkongomani eh akukukota tei